robot umebadilika kiasi kikubwa, umekuwa upo tu. Askari wenzako robot tena wamekuwa wanakushangaa tabia zako. Kikubwa kipi robot? Ati mapenzi. Ah! Mapenzi robot? Askari mzima. Sasa mimi nachosema kimoja. Siku zote kwa watu watasikia kapualimbwata yule, kapualimbwata. Sasa nimeamini kumbe majini wao wanalimbwata zaidi kuliko binadamu. Kuna wakiwalimbu wako wamejaa tele. Kila ukipita wapo. Kila pahala, tena wazuri wa kila aina, mfupi, mnene, mrefu, mwembamba. Ndio yale maneno yangu, naamini sasa majini kumbe wanalimbwata kuliko binadamu. Makaini kwate, umekaa kama lulu hivi. Maana haiwezekani. Leo kila siku uko fumba. Angalau ndio kuna tafuta chaza, tukasema robot kile kutafuta chaza. Hapa tekula. Unakwenda ukirudi, unakwenda ukirudi. Kakuweza kiasi hicho jini? Mapenzi, mapenzi gani robot? Ah, si mapenzi. Mimi nichukwambia kimoja. Nakupa siku tatu. Nakupa siku tatu robot, tafuta mke uowe. Tena hiyo tatu yenyewe inaanza leo. Hii ni amri kutoka kwangu, kamanda. Na kitu tumefahamiana. Hiyo ni amri. Sio ombi. Sasa kama yeye huko angiona sio jini nani, jini nani bila kuacha ni kwamba. Lazima simwachi. Kwanza nashukuru mumekuja, maana nilikuwa nahofia kidogo pengine ruti zenu zinaweza kuwa na hapa na pale, usingeweza kuhudhuria. Maana usingekuja nyinyi, sijui ningepata nani wa kumweleza na kunisaidia. Nadhani mnajua kama kakangu na nyinyi ni marafiki zake wakubwa. Nikiongea rafiki zaidi ya rafiki, yani nashindwa hata kuwaita marafiki wa kanga. Nawaita kaka na nyinyi kwa sababu uzito wa rafiki uliokuwepo. Sasa. Lakini hii hali ambayo ilomtokea kaka, mimi ndio mnaweza kunisaidia. Maana mimi nikisema ni survive mwenyewe sijui nianzie wapi. Sijui nifanye vipi mpaka ile iwe ndivyo au iwe sawa. Ukweli kakangu anauma. Tena naomba sana. Baada ya kuandika magazeti na kutoa habari za mkewe robot, ndio chanzo cha kaka kuumwa. Maana uweze amini. Nadhani mnajua kama mkewe robot jini ndiye alimshukia na kumwambia yeye ndio chanzo cha kuachanisha ndoa yake. Na sio yeye tu. Hata mimi baada ya kumpa ushauri kakaangu kwamba aende kwa mganga ili haya mambo yanyoke, ndio na mimi likanizukia na likanambia kwamba nitaweza kuibadilisha hata sauti yangu ninayoimbia kuigeuza kama ya chura. Unanipala lile lopendo, upendi niumie, unanihendo, umewacha taa, mbele ni songe, kunigiza nene, kuitaji njizonge, baby na apa, kwa mapenzi unayonipa, si wezi hata kidogo kukuacha. Nitaimba na kupenda, nitanyamaza mwisho wa uhai. Nitasafiri mpaka Pemba kwenda kukuposa zazo furai. Na visha mkupe waache wapoteze, mabebi wanafiki wapite, hata usiwapatie, ila usifanye masiara na moyo. O wangu moyo, nimekupawe
Usifanye masiara na moyo, o wangu moyo, nikukabidhiwe wewe. I love you, I love you, I love you. You my baby, I love you, I love you, I love you. Usipochunga na mdomo wako, wallahi nitakuharibia. Ichoki ni sauti yako na tuimbie mbie jo. Nitageuza kama sauti ya chura. Sio masiara jamani. Kaka anaumwa. Hii ni jambo la kutisha. Si rahisi mimi si usiki chochote lakini nimetokezewa vile vile. Nimewaita nyinyi, najua nyinyi ndio wakubwa. Nyinyi ndio marafiki wa kakaangu. Na nyinyi ndio mnaweza kunisaidia mimi. Kwa hiyo Mundiri yuko nyumbani sasa? Hapana. Mundiri hayupo. Tumemsafirisha. Tukahofia naye mingine. Nje nchi. Yuko nje kabisa, hayupo hapa. Amu. Yeah. Hili tatizo hapa. Tatizo kubwa sana. Sijui tutafanya nini ili kumsaidia huyu kijana pamoja na mother. Buta. Atakati shashelo. Zelo atakatisha. Mungu anajalia mpaka sasa hali yake inaenda uzuri. Sema ndo alipo ndo uzuri tu sana hivi ndo shahidi wetu. Eh. Ilikuwa ndio kaingia katika nyumba yangu. Sikiliza bwana. Hapa umefika. Umefika. Nitakuvuruga sasa hivi. Nishacheza na nyie. Sana nashacheza na nyie. Siwaogope. Nafumua meno yote. Kila kitu cha kumaliza mimi. Mimi sio mchezo. Mimi sio mchezo. Mimi sina maskara. Yangari basura. Umesikia, na atakuwa.
Basi utaniwi. Nafio kuwa. Aulewe nani hapa? Aulewe mtu hapa? Aulewe? Apa yang kau kau sih kau tahu tu? Wendange kwa dawa, auro yangu waichukue, mana sina hila. Kaka anaumwa. Atapoa. Tukafanye kazi tupate ile tukamtibu. So unapokaa unafanya nini? Tumekaa siku mbili sasa tunafanya nini? Tuongea na wewe. Tufanye nini siku mbili? Unaniharibia kazi. Bora yaishie. Unafanya bora yaishie hivi yani. Rudisha mkataba wa watu. Rudisha ladha za watu. Sawa? Nitafanya kazi yao mimi hapa mwenyewe. Afu wewe kaa umweze kakako akuone unakula nini, kakako anakula nini. Unanizingua. Kifai. Sikilizeni sana. Mboka. Amuri ya deni. Maneno yenu mnasikia. Na wasia wenu kwangu mnasikia. Lakini nataka niwaambie kwamba hivi kufanya hivi mimi si akili yangu. Mimi tokea siku nilotoka Pemba mpaka leo kufikia leo hii, mimi bwana mapenzi ya mke wangu bado ninayo. Najitahidi kukuvumilia, kuyapotezea. Lakini hayakubali. Hayakubali. Ingawa mnaniambia kwamba yule nyingine niachane naye, nitafute mwingine, lakini roho haitaki. Kwa hivyo kwa mapenzi alivyonijaa, mimi niko tayari kama ni jini, ni wangu mwenyewe, mwache ni anile. Anibakishe mifupa, mtakwenda kuzika mifupa. Na nimejitahidi kila njia mimi kufanya, naenda huko nikirudi wapi naenda fumba nikuni, lakini sio nani nampenda. Na namtaka. Ni mapenzi. Nafikiri msinilaumu.